Wananchi wetu wa Kimilili hamjambo? Samai mlembe. Basa hulu mlembe. Fijana mlembe. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, mawaziri, our beloved Governor of Bungoma na timu yako yote, our MCS, Mheshimiwa wananchi, leo tuko hapa Kimilili kwa maombi. Na sisi tumekuwa na bahati kuhost president wetu kwa siku ine. Alikuja Thursday, Friday, Saturday, leo ameomba na sisi ndio aende kuhudumia Wakenya wengine. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua nafasi na kuchagua Bungoma kama kaunti ya kuhost Madaraka Day ya mwaka wa 61. Pia tunajua mwaka wa 2018 Kakamega ambayo ni kaunti yetu ili host Mashujaa Day na tulikuwa huko zizi zote. Wewe ni mja Mungu na ama bishop wetu, my cousin Bishop Mwechumo na wenzako wote, mnajua rais ni mja Mungu. Hata wakati wa campaign, hakuna siku ya Jumapili tulianza kampeni mapema, kwanza tupitie kanisa ndio twende kuongea na wananchi. Pia wakati tulisungumuza na wananchi tukitafuta kura, hakuna mahali hatukufika. Rais William Ruto hakuwa na kasumba ya kusema ile kabila ndogo tusiende huko. Hata Loyangalani kwa Elmolo tulifika. Everywhere to bring Kenyans together. And the message we want to give to our country ni kwamba hii Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni wa Kenya. Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumuza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu. Ndiyo hata wa Makonde tumewapa uraia wa Kenya. Wapemba tumewapa uraia wa Kenya. Wahindi sasa wamekubaliwa kama kabila moja ya makabila za Kenya. And that is for identity, not for isolation. You can have an identity within the bigger group of Kenyans. Na hivyo ndivyo tunataka ikue. Wananchi wetu, tunamshukuru rais sana kwa yale ametufanyia. Na kuna mengi atafanya. Huwa namkumbusha kuna kitabu cha mtu anaitwa Oliver Twist. Anasema, "Thank you very much sir, but give me some more." Always. Na sisi tumesema, "Your Excellency, thank you so much, but give us some more." Na kila chochote kinachokuja tutasema asante sana. Naunga mkono yale imesemwa na kijana yetu, mbunge wetu wa hapa, Bishop. Tulisungumuza na wewe, Matili Technical Institute. Zote kwa kauli moja tunasema ikue National Polytechnic. Na ile mambo ya mabarabara, we have talked with you many times, Your Excellency. Awa bunge wetu, wote walioko hapa, ndio wanakalia mambo ya budget na wahimiza. Wakati mnachora-chora budget, muhakikishe usisahau region hii kwa zile projects zenye ziko. Nikimalizia ni kuwaomba wananchi wetu wa Bungoma. Umeona wamesimamisha hapa vijana wenu. Hata kuna msichana yetu moja hawakumsimamisha, wapi Beverly? Huyo msichana anafanya kwa ofisi ya Mheshimiwa Kindiki, she is the administration secretary. Alikuwa county commissioner, sasa amepandishwa, ako karibu sana na PS. Na msichana yenu kutoka hapa. Watu wetu, msije mkaanza kuuziwa kila wakati mtu anataka kutuvalisha jacket ya upinzani. Sisi ni wapinzani, oh tunafanya hii, hatufanyiwi hii. Nataka kuwaomba, hii serikali muko ndani,
ni serikali yenu. Kiongozi ni Mheshimiwa William Ruto, lakini serikali ni yenu wananchi. Wakati tulimaliza kura, munaona katika region hii. Na hakuna region ilisahauliwa. Ukienda Turukana, tuko na watu kwa serikali. Ukienda Pwani, wako kwa serikali. Hapa Western, kwa miaka 10 ya serikali iliyopita tulikuwa na waziri mmoja peke yake. Sasa mko na prime cabinet secretary. Mko na msichana yetu na kumicha hapa. Mko na babu na mwamba hayuko hapa, ni waziri. Mapies wamesimama hapa chungu nzima. Viongozi wengine kwa serikali wako. Papa wa Roma yuko hapo hapo. Sasa kwa nini tuseme tuko upinzani? Tusiuziwe jacket ya upinzani. Jambo ya pili, hii serikali ikiwa yenu, tuwe na uwezo wa kila wakati kusungumuza kati yetu na kusungumuza na rais wetu. Kwa sababu anashughulikia nchi mzima. Tunaweza kuwa tunataka barabara, anaenda Nyeri kwa Madhenge wanataka barabara, anaenda Kichugu wanataka barabara, anaenda Vanga wanataka barabara. Ni utetezi. That's why you are called members of the National Assembly. Umeenda kwa Assembly ya National kusungumuza na kuvuruta vitu vidogo vidogo kusaidia watu wetu. Kwa hivyo wabunge wetu na waomba, na leo nimefurahi sana Mheshimiwa Rais, pengine kwa sababu uko hapa. Wabunge wetu sasa wengine wanakutana nao kwa matanga, anasimama atasema hiki tunapinga. Napinga hii mswada. Na akifika bunge hata haongei. Na bunge ndio iko hiyo mswada. So kuja mpinge, mrekebishe kwa bunge, ndio mtakuwa mnawakilisha wananchi vizuri. Kwa sababu wananchi wanategemea nyinyi, msome, muelewe, mrekebishe, mlete manufaa kwao. Mheshimiwa Rais, nikimalizia kabisa hapa Kimilili, huyu mbunge wetu wa Kishuka aliniuliza, wewe ulisomea wapi hii kizungu yote? Shule yangu iko hapa inaitwa Kamsinga. Friend School Kamsinga. Ni shule kubwa, National School. Na wakati tulikuwa tumeongea hapo mbeleni, you had promised also to visit it. Lakini wakati huu nafasi haikuweko. Next time ukija, utakuja uitembelee. Ili tuweze kuendelea mbele, tuko na shule nyingine National hapa ya Lugulu. Na zingine, we want to be part of Kenya. Na watu wetu tutakuwa part of Kenya kama tunafanya mambo kadhaa. Ya kwanza, tujiheshimu sisi wenyewe. Ya pili, tumuje Mungu. Tuwe watu wa kuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai, kwa kutupa nchi mzuri. Mwaka huu na mwaka jana tumepata mvua ya kutosha, tumelima chakula, tunajilisha, tunalisha wa Kenya. And Your Excellency, like we told you, Bungoma is an 100% arable county with the capacity to feed itself and feed other Kenyans who suffer food stress from time to time. Kama mulikuwa Bungoma jana, kutoka saa 11, niliamuka mapema sana nikaendesha gari around the stadium bila kujulikana. By 3:34, watu walikuwa wamejaa stadium wakingojea siku ya jana. Kwa kizungu we say there was an exuberance of joy in Bungoma. Everybody was happy, everybody was excited. Kila mtu alikuwa anasema hii ndio siku ya watenzi wote. Na ilikuwa imefika. Tunasema asante. Na kama region vile tulisema, bahati kama hii ikipatikana tena, tuangalie Busia, tuangalie Vihiga, tuangalie Trans Nzoia, turudie Kakamega. But Lusaka amewambia itachukua miaka mingi. Wacha nimalizie hapa, and we love you.